Unajua wakati baba amesema anaenda AU, kwanza mtu akikupatia kitu akupatie na usafi. Hii mambo ya kusema ati baba kwa sababu anaenda AU asiongee kwa niaba ya wananchi. Sisi tunataka kuambia uwezi weka Raila Odinga kwa mfuko. Na uwezi weka Sifuna kwa mfuko. Hata ukinipatia ugali ni kule na ukifanya makosa na meza hiyo ugali na nakuambia hii makosa kwa kama mtu akupatie kitu na roho safi. Ati anaweka conditions pale. Ati wewe sasa wewe tunakutafutia kitu ya AU atungue mpozi. Atumeshimu rais. Sasa ile serikali imeshindwa na kazi, ati wanataka baba anyamaze tu. Hii mvua haikuanza tu leo. Waliambiwa na watabiri wa hali ya anga mvua kubwa inakuja kunyesha. Ile Mungu aliwaambia Nuhu atengeneze nini? Safina. Wapi safina Ruto uliambiwa kutengeneza? Hakuna. Unaingia mwezi wa tatu mchungaji. Kama madaktari wako katika mgomo. Kutatua mgomo ya madaktari imeshinda Ruto. Yeye mwenyewe anasema hata mkimbiza za kaya wako sawa. Na amewekelea mzigo mkubwa juu ya wananchi wetu, hao wananchi hawawezi kupumua. Kila siku akilala anafikiria ushuru gani mpya anaweza weka. Hata ushuru ya hewa inakuja. Sasa kama kazi imeshinda mtu si tunasema imemshinda? Usituambie mambo ya AU, hapana changanya kazi.